Kelo Kitaa, kwa pale Nisa nimerudi na vipindi vyetu vile vile ambavyo ni mwendelezo, na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama kupitia kazi zetu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na alama ya kengele ili uweze kujipatia taarifa zetu. Na kwa siku leo nimekuja na Kelo Kitaa ambayo inazungumzia wale unaokuta wamesafiri kutoka kijijini, huko kijijini maisha yalikuwa ni fresh, tabia nzuri, kaenda mjini. Baada ya kufika mjini, amefika tu na kupelekwa beach, ameenda kule, amefika kwenye nyumba ambayo watu wana uwezo, au hapo amepanga lakini hapana marafiki ambao wana uwezo wa kwenda beach. Labda mwingine anaenda kuzurura tu kuangalia wanaoogelea. Yeye anafika pale, baada ya kufika pale, anapokuwa anakagua anaona ile mavazi waliyovaa kule beach. Watu wamejimwaga na wapenzi wao wako vipi? Yeye yuko peke yake. Baada ya hapo anapotoka pale anajipiga, anajichanga. Baadaye apate pesa ya kutumia nyumbani kusaidia kijijini, yeye atafuta pesa ya kununua zile yale mavazi ambayo anatumia kule beach. Hapo mwisho wa siku, baada ya kununua yale mavazi, hayatumii sehemu husika. Baada ya kuyatumia beach, yeye ndio anaona kwamba ndio mtoko wa kwangu. Mwisho wa siku anajitoa kwamba anarudi kijijini. Baada ya kufika kijijini, ana yale mavazi yake, mavazi ya kuendea beach, maana sijui masuari nini, unakuta amevaa mtu nguo la ajabu, mpaka chupi inaonekana, sijui nini. Hayo mavazi kwa kweli kijijini mnatukela. Unakuta kwamba huku tunakaa ubalozi, kila mzee unakuta kila nyumba tunafahamika sana wazee huku. Sasa unakuta tunashindwa kuvumilia. Unapokuja mtoto anakuja na yale mavazi yako, unavaa kama mtoko, unatupa shida huku nyumbani. Kuanzia mzazi mpaka mama mpaka na kijana mwenyewe unapata shida, na nyinyi ndio mnaosababisha mapelekea ni wazazi kuwabaka nyinyi watoto wao. Jamani, kama ni mara ya kwanza kutazama kufuatia video zetu katika mwendelezo wa Kelo Kijijini, Kelo Kitaa, usahau kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe. Na kama imekugusa, sio mbaya sana kutoa maoni yako, na kama haijakugusa lakini kuna kitu hapo umekiona au ushawahi kushuhudia kitu kama hivi, rusha comment yako na kero ulionayo kijijini huko unaweza kutupia hapo tukaibuka nayo. Lengo madhumuni ni kuonya. Asante. Thank you.